where we started. It's almost time to say bye-bye to each other. We have a Swahili song, Hakuna Matata song. So we are going to sing all of us together, Hakuna Matata. Are you ready? Yeah. Okay, be ready. One, two, three. Jumbo, Jumbo Bwana, habari gani? Nzuri sana. Hoteli yote wakaribishwa. Kenya yetu hakuna matata. Jumbo, Jumbo, Jumbo. Hakuna matata.